Waulize wakazi wa kitongoji cha Mogda Cruises pale Sao Paulo, Brazil. Watakutajia Neymar Junior kama mfalme wa soka lao. Hawatozunguka tena kwingine kuleta jina lingine lolote lile. Nenda tena waulize mashabiki wa Flamingo kuhusu kiini cha soka lao. Basi watakutajia Zevacha Nesti, ile akademi yao ya Ninho pale Rio de Janeiro. Ufikapo Argentina, wala usiulize sana pale Rosario Centro, ndio maskani ya Lionel Messi, mtoto mwenye mchanganyiko wa damu ya Kiitaliano na Kihispania. Ila ufikapo mitaa ya watukutu Fuerte Apache, wala usimtaje mtu, sema tu Eli Apache Carlos Tevez, umemaliza ubishi wote. Lakini kuna mtu alitupeleka mpaka barani Afrika kutueleza kuhusu nchi ya Northern Rhodesia, hii Zambia ya sasa. Kwa stori zake nyingi anatutajia kuhusu wakina Isa Kichansa, Dickson Makwaza, Chris Katongo, Stopi la Sunzu na mafundi kama Emmanuel wa Mayuka. Lakini tulitamani kuamka na kuondoka, tuliona msimuliaji kuna sehemu anatuchelewesha. Na yeye aligundua fika, aligundua macho na fikra zetu. Tunataka alitaje eneo fulani pale Zambia ili tuendelee kumpa masikio yetu. Aligundua kuwa tunahitaji story za jezi namba 27 mgongoni. Alijua tunahitaji story za mwana fulani anayeubariki uzi mwekundu na mweupe pale Tanzania kwa Nyerere. Ilibidi atupeleke pale ili tuendelee kuwa naye. Tulitaka story ya binadamu yule aliyebeba Zesco United mgongoni 2016 na kuipeleka mpaka nusu finali klabu bingwa Afrika. Kila mtu anakumbuka chenga zake, uwezo wake na mabao yake kwenye dimba la Levi Mwanawasa. Tulitaka atutajie huyu nahodha msaidizi wa Chipolopolo, timu ya taifa ya Zambia. Tulitaka afike hapo. Ila kama aliona ni tabu kuanzia hapo, basi aanzie mate ya Waarabu pale Misri, Al Ittihad, ilivyomnunua na kuhitaji pasi zile. Na ladha zile zibariki soka la Misri. Liongeze kivutio kingine tofauti na pyramids, Mto Nile, Suez Kanali na fujo za Waarabu pale Bog el Arab. Tulitaka sana atupe story za maestro huyu kutoka Zambia. Anajua tusingemuelewa bila habari hizi. Mjumbe mmoja pale kijiweni akaona isiwe tabu. Akaanza kutupa yeye soga za fundi yule. Alitukumbusha wakunga na madaktari kwenye kitanda kimoja cha leba usiku wa Juni 18 mwaka 1991. Hii ni story ya miaka 29 iliyopita. Wakati wapo bize kupambana kukileta kiumbe hiki, hawakujua ni burudani hii wanaileta kusini mwa jangwa la Sahara. Nazungumzia miaka 29 pale Mfulira, mpakani kabisa mwa Kongo na Zambia, mji maarufu kwa madini ya shaba. Ndipo hapo anazaliwa akili ya shaba na miguu ya shaba. Unamfahamu wewe? Kretusi Chota Chama, Triple C. Pengine labda mna stori zake nyingi kuanzia Lusaka Dynamos. Una stori zake pale Zesco au za kule Misri, ila kwenye ardhi ya Nyerere, makutano ya Uhuru na Msimbazi, wana stori zao. Kazi yake pale ofisini kwake Benjamin Mkapa Stadium. Baraka Mpenja na kipaza chake cha Azam TV kwenye OB Van, akijiandaa kutangaza dakika zingine 30 za mtanange ule. Haji Manara na pamba zake mtoto wa Kariakoo pale VIP, anawaza atoke vipi kwenye media wakichomolewa. Mashabiki wa Simba wa Mbagala, Kimara, Mbezi na Buza wanaanza maandalizi ya kuondoka, wakijua watoto wa Zambia wanaweza kuharibu shughuli yao, yaani kuingia makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ila kichwani mwa Kretus Chota Chama alikuwa na akili yake. Alishamaliza mechi kichwani mwake, yalitokea yale maajabu ya 88 Wonders. Anaanzisha move haraka kwa Hassan Dilunga, kisha anaipokeza pasi kwa backheel ndani ya boxi. Nyavu zinatikisika. Alitibu kiu ya miaka 15 ya Simba kutoingia hatua ya makundi. Simba dhidi ya Nkana pale Taifa. Kwanza alipika bao la kwanza, la pili yani pre-assist, na mpaka bao lake mwenyewe. Aliwatoa wagonjwa wa soka ICU. Aliwapa pumzi wana Simba walioanza kuingiwa na homa. Namkumbuka Mpenja na sauti yake. Macho yako yanaona kama mimi? Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pass.
macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? That is Chota Chama. Marhaba, marhaba, mwamba wa Lusaka. Magoli kama haya yanaruhusiwa kweli Chama? Jioni ya Machi 16, 2019, kigiza cha watoto kurudi nyumbani, mnyama mkali wa mwituni uwanjani, Simba dhidi ya AS Vita, ule mtanangi wa kuingia robo finali, moja moja mpaka dakika ya 88, kila mtu anajua Simba safari imeisha. Ajabu wana Simba hawakutoka uwanjani mpaka wale wabuza. Kila shabiki hakuwa tayari kuwaacha wanaume 11 wapambane peke yao. Kama kufa, acha tufe wote. Modeuji anavuta uradi pale VIP. Uchebe anapiga sabu za kujilipua. Anauvua mchezo ndani. Mtoto wa Kigoma Rashid Juma kushoto. Nionzi wa Rwanda na Chama wanapewa free flow. Wanatembea mno. Simba imefunguka. Namkumbuka sana Aishi Manula. Mpira wa haraka kwake Haruna Nionzima. Anauchapa kwa boko. Ila Chama alishafika ndani ya boxi. Pasi inaletwa. Haruna anaivuka. Chama one touch of perfection. Second upper post. Yule kule pembeni kwenye kibendera. Haruna. Jean Rafael Boko. Haruna baba. Haruna. Haruna mwekea Boko. Jean Boko. Jean Rafael. Haruna. Aka. Chama. Chama baba. Chama mjukuu wa Kenneth Kaunda, the 88-89 legend, anawapeleka Simba robo finali ya CAF. Alikuwa kiungo wa hatari, alikuwa mtu wa matukio ya hatari dakika za majeruhi, sifa kubwa ya positioning. Nilikuwepo wakati mashabiki wanatolewa ICU ya soka, wakiwa na madripu mkononi. Nilikuwepo wakati Dr. Kletus Chama akigawa huduma. Asante kwa kumbukumbu maestro. Makala hii imeandikwa na Falkhani Kiham Junior na kuletwa kwako na mimi Kefa Sika.